Inawezekana sana ukawa unaifahamu Al-Kaaba, lakini usijue yale yaliyomo ndani ya Al-Kaaba. Wiki chache zilizopita, picha mpya zilizotolewa zikionyesha ndani ya Al-Kaaba tukufu ya Masjid al-Haram kwa mara ya kwanza katika kipindi cha mwaka mmoja zilielezea mambo ya ndani ya nyumba hiyo tukufu. Lakini ni nini hasa ambacho kipo ndani ya Al-Kaaba? Hizi ni siri 8 ambazo zimo ndani ya Al-Kaaba. Kwanza kabisa, mlango wa Al-Kaaba tukufu umetengenezwa kwa kilo 280 za dhahabu safi kabisa, dhahabu iliyosanifiwa na kutunzwa upya katika zama za Mfalme Khalid mwishoni mwa mwaka wa 1970. Lakini pia mlango umenakshiwa kwa aya za Qur'an na utukufu wa Mwenyezi Mungu zilizochongwa katika milango miwili ya kuingilia ndani ya Al-Kaaba. Mlango wa Al-Kaaba umefungwa kwa kufuli ambao funguo zake za Al-Kaaba zipo mikononi mwa naibu na mlezi wa Kaaba tukufu, Sheikh Abdul Malik bin Taha al-Shaib, msaidizi mkuu wa Sheikh Saleh al-Sahib. Ndani ya Al-Kaaba kuna mlango unaitwa Bab al-Tauba, mlango ambao unaelekea kwenye paa la Al-Kaaba. Umetengenezwa kwa dhahabu na una ufunguo tofauti na ufunguo ule mkuu wa kuingia ndani ya Al-Kaaba. Pia uingiapo ndani ya Al-Kaaba, upande wake wa kushoto utakutana na bamba la marumaru linaloelezea ujenzi wa mlango wakati wa enzi ya Mfalme Khalid. Pia kuna mawe 10 ya marumaru yaliyoandikwa kutoka katika enzi tofauti tofauti. Ndani ya Al-Kaaba kuna mfano wa chandarua ambao ni zawadi ambazo zimekuwa mali yake. Hizi ni pamoja na vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha, sahani zilizopambwa kwa yakuti na lulu, vitu vya thamani na kadhalika, vilivyotolewa na wafalme wakuu na watu wa karne nyingi zilizopita. Kuta za ndani za Al-Kaaba zimetengenezwa kwa marumaru, lakini pia zimenakshiwa kwa rangi ya kijani. Inafaa kuzingatia mengi ya haya yalibuniwa katika enzi za Mfalme Fahdi mnamo mwaka 1996, pamoja na dari ya marumaru yenye nguzo 3 zilizotengenezwa kwa kuni ya teak na kiburma. Kwenye safu ya marumaru ya Al-Kaaba kuna alama ya sehemu ya maombi. Inaaminika kuwa ni sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali baada ya kuingia ndani ya Al-Kaaba siku ambayo waliikomboa Makka. Mtu anaweza kuswali upande wowote aingiapo ndani ya Al-Kaaba. Al-Multazam ni sehemu kati ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba na ina urefu wa takriban mita 2. Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesimulia kuwa ni mahali ambapo dua hujibiwa haraka. Baina ya nguzo hizo mbili kuna kabati linalotumika kuhifadhi manukato na vitu vinavyotumika kwa ajili ya kuioshea Al-Kaaba. Kitambaa cha kijani kimefungwa kwenye kuta za juu za dari ya Al-Kaaba ndani ya Al-Kaaba na ina maandishi ya Kiarabu. Hizo ndizo siri ambazo zinapatikana ndani ya Al-Kaaba. Una maoni gani kuhusiana na siri hizi? Basi tuachie maoni yako hapo chini, lakini pia kumbuka kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la AQ Online TV. Utakuwa umefanya ihsani kubwa sana kama utasubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata habari, makala na taarifa mbalimbali. Mimi ni Ramadhan Jande.